jinsi ya kushinda majaribio. Njia raisi ambayo adui anaua uzima au uhai wa Mungu ndani yako ni kukusukuma uanguke katika majaribio. Hiyo ndio njia peke yake aliyonayo ili aondoe ule uhai wa Mungu ndani yako, ule uzima wa Mungu ndani yako. So mwisho wa siku unabaki makapi. Ushawaiona Mkristo ambaye kiroho chake hakina kinga. Hauna kinga ya chochote. Mshahara wa mchawi unaweza ukakupiga. Changamoto yote inaweza ikakupata. Shambulizi lolote litakuchapa. Kisa na maana uzima wa Mungu ndani yako umekufa. Nikikufuatilia kwa ukaribu sana utajipata umekuwa mzoefu wa kuanguka katika majaribio. Moja wapo ya njia ambaye adui anaua uzima wa Mungu ndani yako ni kufanikiwa kukuingiza kila saa katika majaribio. Jaribio sio dhambi, lakini kuanguka katika jaribio ni dhambi. Na once umeanguka mara moja, mara ya pili, hivyo hivyo, kuna kitu kinakufa ndani yako. Nisikilize kwa umakini. Kila unapoanguka katika jaribio, kuna kitu kinakufa ndani yako. Kila. Iliwe ni jaribio la kifedha, liwe ni jaribio la kiroho, liwe ni jaribio la kihisia. Kila unapoanguka katika jaribio, kuna kitu kimekufa ndani yako. Kwa mfano, jaribio la kifedha litaua uwezo wako hata wa kutengeneza hela. Mungu amekupa uwezo wa kutengeneza hela. Anasema ni yeye anayetupa uwezo wa kuwa tajiri. Anatupa uwezo wa kutengeneza hela. Sasa adui akitaka kuua uwezo huo atakusukuma katika jaribio. Aidha utachukua hela sio za kwako, aidha utajipatia hela kwa njia sio ya kwako. Mwisho wa siku uwezo wako wa kupata hela umekata. That's why unaona mtu aliyezoea kuiba akishapatwa afukuzwe kazi, akija nje hawezi akapata hela tena. Hata ukimpa mtaji utakufa kwa sababu uwezo wake wa kuunda hela uliuawa. Katika jaribio la uzinzi uwezo wako wa kutunza ndoa utauawa. So utajikuta hauwezi ukakaa na mume au hauwezi ukakaa na mke. So kila unapoanguka katika jaribio kuna kitu kinakufa ndani yako. Aidha mahusiano yako na Mungu yanakufa. Aidha imani yako inakufa. Kuna kitu ambacho kinauawa ndani yako. Na ndio sababu Mungu anatumia andiko fulani hapa katika Waibrania sura ya 10 na mstari wa 38. Waibrania 10 na mstari wa 38. Ukilipata ili andiko kwa Kiingereza litakusaidia sana. Kwa sababu kwa Kiingereza tafsiri yake inatoka vizuri. Kwa Kiingereza anasema, "The just shall live by faith. And if your soul draws back, I will not be delighted in you." Mungu anasema, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa Kiswahili, kwa tafsiri ya Kiswahili anasema, "Naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye." Hilo neno kusita sita kwa tafsiri ya Kiingereza, akirudi nyuma. Yani huyu akiwa ni mtu ambaye hana msimama, hawezi akasimama ashinde. Kila anapopata jaribio ninamrudisha nyuma. Nasema moyo wangu una furaha naye. Yani mkono wa Mungu, neema za Mungu zote zinakuwa hazina nafasi na wewe. So moja wapo ya njia ambaye adui ataua ule uzima wa Mungu ndani yako. Ule uwezo wa Mungu ndani yako. Unashangaa Biblia inasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Lakini unashangaa umejaswa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, lakini kwa sababu ya mara kwa mara kuanguka katika majaribio, yule aliye ndani yako ameshindwa kukusaidia. So kila unapoanguka katika jaribio kuna kitu kinakufa ndani yako. Nitakuonyesha hili vizuri sana katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 15. Jaribio ni adui kutumia tamaa zako. Anatafuta tamaa zako and then anazitumia kukuangusha. So akigundua una tamaa ya pesa, atakuangusha kwenye pesa. Akigundua una tamaa ya wanaume au wanawake, atatumia hiyo kukuangusha. Akigundua una tamaa ya sifa, atatumia kiburi.
Lazima atatengeneza mazingira watu wakusifu sana, waanguke. That's why unatakikana ujue jinsi ya kusimamia maisha yako. Na moja wapo ya njia ya kusimamia maisha yako ni ujue udhaifu wako uko wapi. Ni lazima we mwenye ujue ni nini ambacho kina kusukuma. Unaona anavyosema katika Yakobo sura ya kwanza, mstari wa 14 hadi 15. Mtaisoma kwenye mashine yangu. Anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Sio Mungu anaye kujaribu. Utashangaa hata sio shetani direct. Yeye anakusoma. Anagundua huyu George anapenda sana kusifiwa. So ataunda kikosi cha watu katikati ya ibada yako. Kiwe kinakusifu. So hata ujaongea point. Hey, mchungaji, jembe hilo. Inakuingia kichwani eh. And then utaendelea kulipalilia. Utajua. Siku ambaye hawata kusifu itabidi ulazimishi. Itakapofika mahali ya wakusifu tena itabidi uiorganize, uiweke. So adui anatafuta kila ambacho unakipenda wewe. Na ndio sababu katika kuomba kwako ni lazima, na katika kusoma kwako Biblia, sikiliza, utakikana usome tu Biblia fwa. Unatakana usome Biblia kudhibiti madhaifu yako. Upate maandiko ya kusaidia kudhibiti udhaifu wako, kudhibiti tamaza. Akijua unapenda sifa, hiyo hiyo ndiyo atatumia. Kuna watu watakuletea paka shuhuda za uongo. Na siku ambazo hazipo itabidi uzibuni. Kwa njia hii ataua huduma iliyo ndani yako kwa sababu umeanza kudanganya. Ukiwa mchungaji kama mimi anajua unapenda sifa ya watu. So itabidi atumie hilo. Utakapopata watu hapo itabidi ujaribu kudanganya idadi. Auwe huduma iliyo ndani yako. Kila unapoanguka katika jaribio, angalia anavyosema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa uzaa mauti. Unaona jaribio limekuua. Sasa haujafa uzikwe, lakini unatembea, but kuna kitu kimekufa. Maono yako yamekufa. Uwezo wako unakufa. Kipawa chako kinakufa. Sasa wewe unaweza ona mtu ni mwimbaji na ana sauti nzuri kweli. Lakini kipawa chake kimekufa. Hana ushawishi tena. Sasa unaweza ona mchungaji anaweza kawa na uwezo wa mafunuo, lakini uwezo wake wa huduma imekufa. Ukimfuata utapata kuna jinsi amepalilia kuanguka katika majaribio. Na utasonga mbele kidogo ni kuonyeshe. Jaribio ni nini? What is temptation? Hii itakusaidia sana. Itakupa vitu kama vitatu hapa. Ambavyo vitakusaidia ujue. Jaribio ni shambulizi dhidi ya mahusiano yako na Mungu. Lengo kubwa la majaribio ni kushambulia uhusiano wako. Au ukaribu wako na Mungu. Unapoona jaribio, kuna mahali adui anataka kung'oa ushirika wa Mungu kwako. Na ukishaanguka katika hilo jaribio, kwa mfano kama ulikuwa mwana maombi, utajikuta uwezi omba tena. Ameshaua. Ukijaribu tu kupiga magoti anakuhukumu, kwambia kumbuka. Kumbuka. So mahusiano yako na Mungu, ule mkataba uliokuwa nao na Mungu, kama ulikuwa mtu ambao unaamka usiku uombe, ulikuwa mtu ambao unapenda kukaa mbele, ameua. Najipata sasa uwezi omba tena, uwezi amka tena. Utakapokaa na ukisitasita na hiyo hali ya kuhukumika, yale mahusiano yanakata. Amekupata kukuingiza katika shida. So unashangaa, mbona huyu Mkristo tunasali naye na anapigwa hivi? Alianguka. Ikaua mahusiano yake na Mungu. Nitakupa picha nzuri hapa. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 8, inakuonyesha attack ya jaribio la Adam na Hawa. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 8 inakuonyesha kwa nini Adam na Hawa wanajaribiwa. Biblia inaonyesha Mungu alikuwa anakuja kila jioni kuja kushiriki nao. Ikifika mida kama hii, Mungu anaingia. Biblia inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Mungu alikuwa na mazoea, anakuja kila saa, anakuja kuongea nayo kwa ajili ya hali. Mwali gani?
Meshindaje leo, meendeleaje. Adui akawa anaona hicho kitu. Na kila anapowaacha, Mungu akiondoka, anaona wana furaha, wamepata nguvu, wana imani, wamekuwa na hekima fulani. Adui akasema lazima tushambulie hiki kitu. So alichofanya, hakufanya kitu kingine, aliwaletea jaribio. Anataka kuattack ule uhusiano. So Biblia inasema akitembea bustani, Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Bwana Mungu asiwaone. Walipoanguka katika jaribio, wakawa hawawezi kumfesi Mungu. Wamejificha sasa. Uhusiano wao na Mungu kawa umekata kuanzia siku hiyo. So anytime unapoona msukumo wa kufanya kitu dhidi ya Mungu, unapoona msukumo wa kufanya kitu ambacho sio sahihi, sio hicho kitu ambacho adui analenga. Hapa alitumia tunda. Lengo halikuwa ni tunda. Lengo lilikuwa ni mahusiano yao na Mungu. So every time unapoanguka katika majaribio, utafika mahala ambapo sisi tunakuona sura, sisi tunaona mavazi yako, lakini wewe na Mungu mko mbali mno. Na unajua katika ulimwengu wa roho hakunanga utupu. Once Mungu hayupo, shetani yupo. Kama Mungu ataondoka, shetani anaingia. Hizi falme mbili zinapambana. Mungu akiondoka hivi, adui ameingia. So unapata ni Mkristo lakini unafuatwa na kivuli fulani ambacho hata ukikemea kiondoki. Unafuatwa na tatizo fulani ambalo hata ukijaribu kulishinda haliondoki. Tatizo ni nini? Ulipoondoa uwepo wa Mungu, uwepo wa ibilisi ukakumiliki, ukakuzingira. Mpaka urudi pale umwambie Mungu nisamehe. Mpaka urudi pale umwambie Mungu I'm sorry. Utakaporudisha ule ushirika. Na hiki ndio Mungu alitaka hapa. You see, hapa Mungu alipokuja hakutaka maelezo. Naamini akiwa mbinguni alikuwa amejua kwamba hawa wamekosa. Alichotaka alipokuja tu alitaka waseme baba. Naona kama tumekosea. Tumeanguka. Tusaidie. Angewasaidia pale. Lakini wao walianza maelezo. Ah, unajua bwana, msio mimi, wakaanza kulaumiana. Mungu akawaacha mpaka miaka 2000. Mpaka Yesu alipokuja. Kuna kitu kinakutafuna. Kuna kitu ambacho kinakutesa. Kuna watu ambao walishapoteza amani ya ndani. Kuna watu ambao walishapoteza furaha. Kuna watu ambao alishapoteza tumaini la maisha. Na hajui mvua ilianza kumnyeshea wapi. Hana raha kabisa na maisha haya. Hana ujasiri kabisa wa kupambana na chochote maishani. Hawezi akajisimamia, lazima asimamie watu ama asimamie kitu. Nikisema asimamie kitu, kuna watu ambao lazima asimamie pombe. Lazima asimamie dawa ili asimame mwenyewe. Kisa na maana ni nini? Alipoteza ushirika na Mungu kwa jaribio. Na hakujua afanye nini. Na adui akaanza kumuandama. Na ndio sababu na kuonyesha jinsi ya kushinda jaribio. Hebu tusonge mbele pia. Jaribio ni nini? Ni nini pastor? Na ndio sababu kabla sijaenda huko unaona anasema katika Isaya 59 na mstari wa kwanza, mstari wa pili. Isaya 59 na mstari wa pili. Anasema, alianza mstari wa kwanza akasema, inyi mnadhani ya kwamba mkono wangu ni mzito hauwezi ukawaokoa. Na pia mnadhani ya kwamba sikio langu ni nzito haliwezi likawasikia. Lakini anasema, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu. Na dhambi zenu zimeficha uso wake, msimuone, hata hataki kusikia. Sasa hapo ukifika, huyu Mkristo anashinda akisema nimerogwa, nimelaaniwa, nyota yangu imeibiwa. Na hapa manabii wa uongo watakukula mno hapa. Wanakutafuna kabisa. Ha, kwamba unatakana ulete sadaka ya kurudisha nyota yako. Uwezi rudisha nyota hapa. Hapa unachohitaji ni kwamba unahitaji urudishe ushirika wako na Mungu. Unachohitaji natakana uruhusu Roho Mtakatifu aperereze moyo wako, ugundue ni udhaifu gani huu. Kwa sababu sikiliza, kila unapoanguka katika jaribio mara kwa mara, unafika mahala dhamiri yako inazoea. Inazoea, haiwezi kukuhukumu tena. Nilisikia story ya ndugu mmoja kijana alijiunga na jeshi. Hajawahi chinja hata kuku. Hajawahi ona mtu akifa. Lakini kuingia katika jeshi kawa bahati mbaya. Ameingia na kuna vita.
So wakachukuliwa. Wanzu umesaini unaingia katika jeshi, wakachukua. So kufika vitani, yule kaka yupo na komanda, and then adui amejitokeza pale, wakamuambia shoot. Ujama kufikiria jinsi risasi itapita kwenye kifua cha yule. Alishindwa. Kaanza kutetemeka. Wakamwambia shoot. Akashindwa kabisa, akaanza kulia. Wakamwambia nao sikiliza, usipo shoot tunakupiga wewe. So akajikokote. Akashoot. Pia huyo jamaa kafa. Okay, akachukua bunduki yake akaenda nyumbani. Amesikitika sana kuwa mtu. Anawaza na analia usiku wote. Lakini unajua kesho ni siku pia. So kesho hakuja mmoja, wakaja maadui watatu mkondo wake, wakamwambia fiaka wote. Raundi hii hakuwa na uzito kama wa jana. Yusi ameanza kuzoea damu. So raundi hii Yesu kwa kusita kidogo, lakini papap akawamaliza wote. Aliporudi hakulia kama alivyolia jana. Kwa sababu gani? Macho yake yamezoea damu, masikio yake yamezoea ule mlio wa uchungu. Siku ya tatu alipokuja vitani, adui walipokuja hakungoja waseme shoot. Yani kabla wajasema shoot walikuwa wako chini na anaendelea. Siku ya nne alikuwa anatafuta wa kushuti. Siku ya nne anatafuta wako wapi. Yani ni kama anataka kushuti hata na wengine. Nao nini kimefanyika hapa? Dhamira imezoea. Dhamiri yake imezoea. Ndivyo ilivyo. Unaweza pata haujawahi toka nje ya ndoa yako. Na mara ya kwanza ukijaribu, hata kuja kanisani umeshindwa, hata kutoka kwenye chumba umeshindwa. Adui atakubembeleza tena urudi. Mara hii ya pili utatoka kwenye nyumba lakini hauna amani amani kidogo. Atakubembeleza tena uende. Utakapoenda mara ya tatu, utashindwa kukaa na mume mmoja. Yaani hata ukiwa na huyo mmoja unaona kama afai, unahitaji mwingine, na utajipata sasa una mahusiano manne. Kwa sababu dhamiri imezoea. Na ndio kitu, na katika kiwango hicho, kama ni kaka, katika kiwango hicho mahusiano yako na Mungu yamekata. Hawezi akazungumza na wewe kuhusu mke wa kuoa katika ndoa. Hawezi akazungumza na wewe chochote kwa sababu huna mahusiano. Hapo ndio unaona unatumbukia. Sisi wa nje tunashangaa, mbona huyu anasali lakini uko juu hauna mahusiano. Namba 2, majaribio ni nini pastor? Jaribio ni vita dhidi ya kusudi la Mungu katika hatima yako. Ni vita dhidi ya kusudi la Mungu kwenye hatima yako. Kila unapoona jaribio, adui anataka kuzuia kitu fulani cha Mungu ndani yako. That's what he wants to kill. Adui akishaona ya kwamba kuna kusudi la Mungu ndani yako, nisikilize. Shetani kwa vyovyote hawezi akamzuia Mungu kutimiza kila ambacho amepanga kutimiza kwako. Hawezi. Hakuna jinsi adui anaweza zuia kila ambacho Mungu amekusudia kwako. So atakachofanya, anakutumia wewe mshirikiane naye mzuie Mungu. Na atakachotumia ni majaribio. Nitakuonyesha hapa katika andiko, nalipenda ili andiko sana. Isaya 14 mstari wa 24. Nalipenda ili andiko sana. Isaya 14 mstari wa 24. Hakuna hata mganga wa kienyeji ama nani aliye na uwezo wa kuzuia kila ambacho Mungu amekusudia kwako. Hayupo. But adui anatafuta kukutumia wewe. Anatumia wewe mwenyewe. Kuharibu hatima yako ya ndoa. Kuharibu hatima yako ya kifedha. Kuharibu hatima yako ya kiroho. Anakutumia wewe mwenyewe. Na njia ambayo anaitumia ni majaribio. Unaona hili andiko? Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyo azimia, ndivyo itakavyo kuwa. Na kama nilivyo kusudia, ndivyo itakavyo tokea. Anasema, hakuna mtu anayeweza kunizuia kukuinua kama nimeazimia kukuinua. Lakini adui anaona, okay, since hatuwezi kumzuia aliye juu, tutumie huyu. Tufanya nini? Tumuandalie majaribio. So, kila unapoona jaribio, look, ninapoona jaribio la kifedha kama mchungaji,
ninashaurika. Hii ni hatima yangu ya kifedha ambayo adui anaitaka. Mungu amekusudia kunipa hela, lakini yeye anataka kuniataka. So naikwepa. Once umekuwa na uelewa huu itakusaidia. Jaribio ni attack ya kusudi la Mungu kwenye hatima yako. Nikupe mfano. Unafikiri jaribio la kutaka huyu mke wa Potifa kutaka kulala na Yusufu lilikuwa linalenga nini? Adui alikuwa ameangalia huyu kijana na mahali anaenda. Huyu kijana ana kitu cha Mungu. Huyu kijana kuna kitu ambacho Mungu anataka kutimiza katika maisha yake. Huyu hayupo hapa kama mtafuta kazi. Yusufu hakuwa ndio peke yake aliyekuwa anafanya kazi kwa Potifa, kulikuwa na wafanyakazi wengine. Akagundua huyu sio mfanyakazi wa kawaida. Huyu ni mfanyakazi ambaye ana hatima. Tufanyeje? Hebu tumtengenezee jaribio. Yusufu hakutongoza. Alifuatwa na mke wa boss peke yake kwa nyumba. Ilikuwa ni jaribio ambalo limesukwa muda mrefu. Ya kwamba njoo. Itakuwaje ili niachie? Mimi mwenyewe nitalilinda. Kuanguka ilikuwa rahisi sana. But Yusufu alikuwa na ufahamu huu ninaokupatia. Alijua ya kwamba ni hivi. Ili jaribio linataka kuninyima kitu cha kwangu mbele. Linataka kuharibu kule ambako Mungu ananipeleka. Ndio sababu Biblia inasema aliamua kutoa koti akalitupa. Kuna wakati unafika ili ushinde jaribio, kubali kupoteza ili upate. Kubali upoteze. Kuna kiwango unafika, poteza hata kama ni sifa ili upate. Poteza hata kama ni fursa. Poteza hata kama ni rafiki. Huwezi kumbatia kila kitu na uniambie utatimiza kusudi. Kubali kupoteza. Yusufu alikubali kupoteza jacket ambayo alipewa na baba yake ya rangi nyingi. Ilikuwa haipatikani rahisi rahisi. A coat of many colors alipewa na baba yake, ambayo hautaipata kwa mtumba wala kwa duka. Ilikuwa special. Akaona okay, koti nitapata lingine. Aliamua apoteze. Na ili koti, baada ya kupoteza la kwanza, ameng'ang'ana kufanya kazi kujaribu apate kinachofanana nacho. You know what it means kwake. Jaribio linalenga hatima yako. That's why tumefika maisha ambayo watu wamepoteza ramani yao ya maisha. Unashangaa Yesu alitufia msalabani tutajirike. Watu wamepoteza ramani ya mafanikio. Unashangaa Yesu anaitwa mfalme wa amani, lakini watu wamepoteza ramani ya amani. Nini inachoua hili kusudi la Mungu? Kisiri wanaanguka katika majaribio. Yesu ametupa Roho Mtakatifu ili atuwezeshe watumishi wake tubebe mafuta. Kwa nini tusiwe na mafuta? Ni kwa sababu ya majaribio inakula kusudi la Mungu ndani yako. Na ndio hiki unaona Yusufu anakikimbia, anasema siwezi kukifanya. Katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi 9. Yusufu anakwepa jaribio ili aokoe kusudi la Mungu. Mwanzo 39 na mstari ni ule wa 7 hadi 9. Analikwepa. Isema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Akamwambia, lala nami. Hili ni jaribio, wewe ni mfanyakazi, huyu ni mke wa bosi wako, na wako wawili tu kwa nyumba. Tuendelee katika mstari wa 27 mpaka 29. Now, Yusufu atafanyaje hapa? Ukiangalia kitu ambacho Yusufu alikuwa nacho, aliona hatima. Look, fika mahali ambapo jaribio la kuiba hizi hela, ona hatima. Ona hatima. Jaribio unaloliona hili linakuja kulenga hatima yako. Kuna kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu katika ndoa limejificha katika jaribio unaloliona. Kusudi la Mungu kwenye fedha zako limejificha katika majaribio unayoona ya fedha. Maybe umepewa hela za mtu. Jaribio lipo ule. Unaweza kula, hakuna anayekuona. But usidhani ya kwamba unakula hela za mtu. Unakula kesho yako. Unaishi kama fisi. Unajua vile wanavyochinja fisi? Very simple. Wanamuua haraka mno. Jinsi wanavyochinja fisi kumuua ni rahisi. Kwa sababu si anapenda damu. Wanachukua damu ya mnyama. Wanamweka, wanaweka kwenye upanga.
wanapaka kwenye upanga pande zote, wanaikausha inanoga, halafu wanaisimika karibu na msoga fulani. Na panga imenolewa pande zote mbili. So fisi anapokuja first anapata huo msoga, ni mdogo, anaanza kula. Anakuja anakundua, ah, kuna mwingine hapa. Anaanza kulamba ile damu iliyo kwenye panga. Atailamba ameimaliza, and then kwa sababu panga imenolewa anaanza kujikata. So analamba damu ya kwake. Hajui. So analamba kidani ndio hiyo ya kwake. Mwisho wa siku anaanguka pale pale. That is how adui anakupata wewe. Wewe unadhani ya kwamba unachukua cha kwangu. Wewe unadhani ya kwamba unaiba cha boss. Sio cha boss. Kilikuwepo cha boss kidogo. Lakini mwisho wa siku ni cha kwako. Unakula huduma yako. Unakula hatima yako. Unakula kesho yako. Mwisho wa siku unajipata umeanguka pale, umejiua mwenyewe. Hili halitatokea kwako katika jina la Yesu. Namba B, namba tatu. Jaribio ni nini, pastor? Jaribio ni shambulizi dhidi ya imani ulionayo kwa neno la Mungu. Kila unapoamini neno, umelipokea neno fulani, lazima adui atainua jaribio na kukujaribu imani yako katika hilo neno. So anacholenga hapa, anataka adhalalishe hili neno uliloliamini moyoni mwako. Jaribio ni shambulizi dhidi ya neno la Mungu ulilolipokea. Ukipokea neno la Mungu kuhusu ulinzi wa Mungu na ulishike moyoni mwako, lazima adui atakujaribu na hofu ya kutaka udhalalisha hilo neno. Ukipokea neno la Mungu kuhusu, you know, utoshelevu wa Mungu, lazima adui akuletee jaribio ambalo litakuja kuattack ili neno, ili ukaweze kumkaidi Mungu. Ni shambulizi dhidi ya neno la Mungu. And that's why ukijua ya kwamba ili shambulizi ni kwa sababu ya neno ulilolipata, huna haja ya kung'ang'ana. Liinue hilo neno. Ndio sababu Mungu wako alikwambia hivi, kama vile mvua inavyoshuka na haiwezi ikarudi bure, alisema neno langu nitakalo lituma haliwezi likarudi bure. Manake anapokutumia neno anakutarajia ulirudishe. Kila unapokutana na changamoto ulirudishe hilo neno. Mungu ulisema. Hata kama ninakutana na hiki ulisema. Now, sio wewe utakaye pigana, bali ni hilo neno litakalo pigana. Nitakupa maandiko mawili na uone jaribio linapokuja dhidi ya neno la Mungu. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa kwanza. Speed kidogo studio. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Unaona Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi, angalia hiyo statement, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, eti msile matunda ya miti yote ya bustani? Hili ni shambulizi. Kwa nini anashambulia neno aliloambiwa na Mungu ya kwamba alo msile? Sasa yeye amekuja ya kwamba eti Mungu alisema hiki, unaona alimaanisha kweli? And that's why aliposema nitakutana na mahitaji yako kulingana na utajiri wangu mbinguni, lazima adui atainua changamoto. Atainua jaribio. Anachotaka, anataka msimamo wako kwa hilo neno. That's why anaposema hakuna silaha itakayoinuliwa dhidi yako ya kufanikiwa, adui atajitahidi ajaribu kuinua kitisho kinachofanana na silaha. Anachotaka, anajaribu hilo neno. Je, utalidhalalisha? Na awa akalidhalalisha na ukawa ndio mwisho wake. Unaona kitu kama hicho katika Luka sura ya 4 mstari wa 3. Luka 4:3, adui anakuja pia kumjaribu Kristo na anatumia hili. Ibilisi akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu. Kumbuka Yesu akibatizwa mbingu ilifunguka, akasema huyu ndio mwanangu, msikilizeni huyu. Watu wote walisikia, shetani mwenyewe alisikia, Yesu akasikia. Mungu aliongea wazi, akasema huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, msikilizeni. Shetani alisikia, watu wakasikia, Yesu akasikia. Adui akasema tutaonana, nitakuonyesha wewe ni mwana wa Yusufu sio wa Mungu. Sasa anakuja hapa anamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Manake geuka uwe mganga hapa. Wewe si mwana wa Mungu. Sasa hapa Yesu ana uwezo wa kujaribu wa kubadilisha jiwe liwe mganga, liwe mkate. Tatizo sio kubadilisha jiwe liwe mkate. Tatizo ni unalibadilisha kama mwana wa nani? Wa Mungu ama wa Yusufu? Ndio sababu sio kwamba angeweza kubadili jiwe liwe mkate. Lakini hapa anayekwambia ufanye hiki anakuambia na maana gani? Anayekwambia ukope anakuambia ukope kwa maana gani? Sio kwamba anataka kujaribu kama kweli Mungu anaweza kutosheleza mahitaji yako. Anayekwambia wewe ni tasa na ukakubali, anakuambia na maana gani? Ndio sababu sio kila kitu ambacho unaambiwa katika akili zako unatakana ukubaliane nacho. Kuna vitu ambavyo unatakana usimame na useme, Mungu, nipo tayari kufa na neno lako badala kufa kwa mkono wa ibilisi, and then neno litakutetea. Now tusonge mbele kidogo. Jinsi gani nitaweza kushinda jaribio? How? Nashindaje jaribio? Yapo mengi. Yapo ya kifedha. Yapo ya kisaikolojia. Yapo mengi. So nashindaje majaribio, pastor? Na yaondoaje katika maisha yangu? Number one, lazima ujifunze kuomba. Kuomba na kufunga ni njia ya kushinda majaribio. Hii ni prescription, sio ushauri. Mwana maombi, kila asubuhi unapoamka, upo kabla hujafanya lolote, kabla hujaenda kokote, kabla hujashika chochote, una muda wako katika maombi. Ni njia mojawapo ya kushinda majaribio. Takupatia kitabu cha Luka sura 22 na mstari wa 40. Lazima, look, usingoje mpaka uwe na shida ndio uwe mwana maombi. Usingoje mpaka uone matatizo ndio uanze kuomba. Maombi ni tiba dhidi ya majaribio. Muda unaokaa kwenye magoti unaomba, unaingiziwa misuli ya kushinda jaribio. Kuna mawili yanatokea katika maombi. Sikiliza. Maombi yana vitu viwili vya nguvu sana. Cha kwanza, maombi yana uwezo wa kukubadilisha. Cha pili, maombi yana uwezo wa kubadilisha hali yako. Ukiangalia katika maombi ya Yesu na msalaba, maombi yake hayakubadilisha msalaba, lakini yalimbadilisha Yesu dhidi ya msalaba. Hiyo ni kona ya kwanza. So usije ukaone ya kwamba vile unaomba pengine hauoni chochote, usiende hivyo. Kuna wakati utaomba hauoni chochote kabisa kikitokea, but maombi upanga wa kwanza yanakubadilisha wewe. Yatakupa neema ya kusema la. Yatakupa neema ya kutoroka. Yatakupa neema ya kujitenga. Yamekubadilisha wewe. But number two, maombi yana uwezo wa kubadili hali yako. Changes your situation. Ina uwezo wa kulegeza hilo jaribio kabisa lisije na kishindo ambalo lilikuwa limekuja nalo. Lina uwezo wa kuharibu makali ya hiyo jaribio lisitimize kusudi ambalo litaka kutimiza. That's why kuna watu ambao wanaweza usika kukuwekea jaribio, wanashangaa umepita pasipo chochote. Maombi. That's ndio sababu, ndugu, kuamka asubuhi na uendelee na shughuli zako kama kawaida bila kuwa na muda wa kuomba, unajiweka kwa hali ya hatari. Kuamka na uendelee na kazi zako, mwana wa Mungu, hautakikani utegemee. Luko mlioolewa hapa, hautakikani useme ya kwamba unategemea maombi ya mke na watoto wako, wanayoita family altar. Kando na maombi ya wewe na mtoto wako na watoto wako, unatakana uwe na maombi yako binafsi. Kuna majaribio ya familia nzima, na kuna majaribio ya kwako kama mme, kuna majaribio ya kwako kama mke. So wakati ambapo unaamka na unaenda kwenye shughuli zako bila kuwa na muda wa kukaa mbele za Bwana katika kuomba, unajiingiza katika hatari. Unaona chenye Yesu anasema hapa? Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Unaona hili kuwa ni dawa. Aliwapa kinga. Pray that you don't fall into temptation. Sio kwamba jaribio litaondoka, lakini kuna umakini fulani ambao maombi yataweka ndani yako. Kuna neema fulani ambayo maombi yataweka ndani yako. Sasa toka katika hii ibada na hiki kitu, hauombi kwa sababu una shida. Unaomba kwa sababu ya kujilinda. We don't pray because we have a problem. We pray to defend ourselves. Hatujui kilicho katika kesho. Hatujui kilicho katika siku. Sijui.
Hatujui kabisa. So unaomba kwa ajili ya kujilinda. Utaiona pia katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 and then uruke kwenda mstari wa 13. Mathayo 6 sura ya 6 mstari wa 7 afuruke uende 13. Mathayo sura ya 6 anasema mnapokuwa mnaomba, na hata katika kuomba Yesu anakuambia, hata katika kuomba usikimbilie tu kukemea na kushusha pana. Anasema specifically ombeni na muambie Mungu tuokoe na majaribio. Tuokoe, anasema kabisa. Anasema bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za baba yako aliye sirini. Rudisha kidogo. Usali, ukitoka hapa uende mstari wa 13. Anasema usali mbele ya baba yako aliye sirini. And then mbele kule anakuonyesha jinsi ya kuomba. Anasema uombe, tuombe atuokoe kutoka kwa majaribu. So hata mimi nahitaji niombe Mungu, naenda kazini leo, niokoe na majaribu. Niokoe na mitego. Niokoe na uovu ambao umekusudiwa dhidi yangu. Haya ni maombi ambayo yanatakikana mara kwa mara yawe katika sala zako. Namba 2. Nashinda namna gani majaribio? Hao. Nashindaje majaribio? Jijaze na neno la Mungu. Kuwa mwanafunzi wa Biblia. Wapendwa, tutoke katika kizazi hiki. Najua mahali ulikotoka, nilikuwa huko. Toka huko. Luko wana wa Mungu. Jijaze na neno la Mungu. Ingia katika hii shule ya Biblia. Jifungie ndani. Na hii shule kusoma neno la Mungu wa hatuitimu. Haina graduation. Endelea na kuendelea. Kwa nini? Neno la Mungu lina vitu viwili. Cha kwanza, linakuwekea mipaka usimkosee Mungu. So once limo ndani yako, litaanza kumulika mwanga mwekundu. Usifanye hivi. Usifanye hivi. Na ghafla litakunyima amani. Ghafla litakunyima raha. Ghafla litakunyima nguvu. Mwisho wa siku litakunyima ujasiri. Utapata una uwezo wa kufanya hicho kitu tena. Ndio raha ya neno. Ni wala ambao wamejitoa katika kulisoma. Tokeni katika haya maisha ambayo unataka uje ibadani. Ukishahubiriwa kwisha. Paka tena watakapo kuhubiria tena. Ninachokupa ni 2% ya maisha yako. 2%. That's why ibada yoyote inachukua masaa mawili tu. Utategemeaje masaa mawili haya? Na ni ibada 2 kwa wiki. Hii ya katikati ya wiki nilisali 1. Utategemea namna gani masaa mawili yajenge hatima yako? How? Lazima ukishatoka hapa nenda ujitibue kujisomea. Nenda ujichochee kujijenga. Ona chenye Daudi anasema Zaburi ya 119 na mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka. Sikiliza hili andiko Bwana. Hajasema moyoni mwangu nimewekewa. Nimeliweka mimi mwenyewe. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Nisije nikakutenda dhambi. Hii ndio kinga ya majaribio. Popote unapofanya kazi. Look, kama unafanya kazi katikati ya wadada wengi na hujaoa, jitahidi kupata neno la Mungu na vitabu vinavyokuonya dhidi ya uzinzi. Jaza moyoni. Unafanya huduma kama ninavyofanya huduma, jitahidi ukaweze kupata vitabu na maandiko yanayokulinda dhidi ya mashambulizi ya huduma. Kwa mfano, mmoja wapo ya kanda niliyo nayo niliinunua Winners miaka ya nyuma ni kutembea katika hofu ya Mungu. Na hiyo kanda mtumishi wa Mungu abiye alihubiri pale kuhusu hatari za dhambi katika huduma. Akasema iki unachochukua sio cha kwako. Sio kwamba kitakuua wewe. Kitaua wewe, watoto wako na familia yako nzima. Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema. Kwanza kabisa neno linakupa neema. Neema ya kusema hapana, sitafanya hiki kitu. Ambalo laweza kuwajenga. Cha pili neno linakujenga. Linajenga ujasiri wako. So kama una neno, una neema. Kama una neno, hujajengwa. And that's why unaona wengi kuanguka raisi. Kuteleza raisi kwa sababu una neno. Namba 3. Nashindaje jaribio? Jizingire na watu ambao wana uwezo wa kukusaidia kiroho.
Surround yourself with people who can help you spiritually. Nataka niseme kitu hapa. Nisikilize kwa umakini sana nitakusaidia. Kuna kujisingira na marafiki ni sawa. Lakini hakikisha katika marafiki zako, una rafiki mmoja au wawili ambaye unaweza kumfungulia moyo wako. Kama hauna hauko salama. Hakikisha kwa Kiingereza, you have a person you can confide in him. Zaburi ya kwanza na mstari wa tatu. Zaburi ya kwanza na mstari wa kwanza samani. Zaburi ya kwanza na mstari wa kwanza. Psalms chapter 1 verse 1. Heri mtu yule asiye kwenda katika shauri la wasio haki. Yani Biblia inakuambia unatakana ujue ushauri wako unatoka kwa nani na ni mtu wa aina gani. Hili ni swali ambalo Biblia inasema ili sio kwamba anakukataza usitembee na wasiookoka, lakini unatakana ujiulize nani anayeamua maisha yako. Kama ni mtu asiye haki na matokeo yake yanaonekana, umeenda. Anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji, haubuni na kuiga njia zao. Yani una msimamo wako. Anasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Yani uchezi chezi na maisha yako. Sio mtu ambaye unafanyia anaenda tu kwani kumchapa mke kibao tu kibao, kwani ataenda mocha? Atajuaje wewe ni mkuri ya bwana? Tandika mtu. Tuende zetu. Ndio watu wajue. Sitakuruhusu mke anakujua unaongea, anaongea, unaongea, anaongea. Piga kucha kidogo. Mizaa. Sichukue vitu kiurahisi hivyo. Ya kwamba si alishawahi fanya, hapana, ili fanya kazi kwake. Haitafanya kazi kwako. Namba 4. Kashindaje majaribio pastor? Chukua muda wa kuomba sana katika lugha. Chukua muda wa kuomba sana katika lugha. Nataka nitumie neno kwa Kiingereza. Praying in tongues is an invisible weapon that handles invisible weapons. Kuomba katika ndimi ni silaha isiyoonekana ambayo inapambana na mashambulizi yasiyoonekana. It's an invisible weapon that handles invisible attacks. Ni silaha isiyoonekana ambayo inapambana na machangamoto zisizoonekana. That's why kila unapoamka asubuhi usiishie tu katika jina la Yesu Baba na kuomba hiki. Chukua dakika kama 15 chamsha. Chukua dakika kama 20 chamsha. Hebu nena katika lugha. Ukikabidhi siku yako, ukikabidhi watoto wako, ukikabidhi maisha yako katika Mungu kwa kunena kwa lugha. Utaiona vizuri sana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 2. Ona kunena katika lugha. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 2. Jifunze kunena katika lugha. Pray in the spirit. Itakusaidia kutengua majaribio ambayo yamejiandaa dhidi yako pasipo kujua. Itakusaidia kutegua mitego ambayo imesimama mbele yako pasipo kujua. Itakusaidia kulegeza vikingi ambavyo vimesimikwa mbele yako pasipo kujua. So unapita tu, hawa jamaa wanangoja, hawakuoni. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha. Wameiandika kabisa. Hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini ananena mambo ya siri katika roho yake. Ni silaha isiyoonekana ambayo inapambana na changamoto, majaribio yasiyoonekana. Katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 24, kunena kwa lugha kuna kujenga ndani. Inaondoa zile hofu za ndani, inaondoa ule udhaifu wa ndani ambao unafanya adui anakushawishi kwa haraka. Yuda sura ya kwanza na mstari wa 20 anasema, wapendwa, tukinena katika lugha ambayo itajenga imani yetu. Anasema bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. So tunapoomba katika lugha, mpendwa, kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, hakikisha Jumapili hii upo. Baada ya ibada ya pili ujazwe. So ili uweze kujinasua, jifunze kunena katika lugha. Na mwisho, nanena na nafanya nini ili kuokoka ama kushinda changamoto? Tubu kwa haraka. Unapoanguka katika changamoto, tubu kwa haraka sana. Usidhani, usije ukawaza ya kwamba itaondoka yenyewe. Kama ukuwahi mwambia Mungu nisamehe kwa hiki kitu nilichofanya sio kizuri,
Kinaweza kuwa kimenyamaza leo, lakini kinamea mizizi. Niwaambie kitu watu wa Mungu, nisikilize kwa umakini. Roho chafu ina uwezo wa kukaa ndani ya mtu mpaka miaka 80 ikiwa inasubiri siku.